2022 to be served on the other parties in the next 1 hour. Those named in it as respondents to file their respective responses in the course of the weekend. The application to be argued on Monday, 5th of December 2022 at 10 a.m. Jumaine ama Jumatano tulikuwa hapa na ruling ikapewana ya kwamba koti baada ya kukagua ile affidavit ambayo respondents wa IBC respondent number 1 na respondent number 2 yale makaratasi yalikuwa hayaja commissioniwa vizuri na commission of oath ama yule ambaye alikomishona alikuwa hajatimu kukua commissioned na alitumia jina ama stamp ama nambari ya identification number ya commission of oath mwingine, so he can introduce element ya forgery and fraudulent documents katika court ya high court. So judge alipeana ruling ya kwamba ile affidavit ambayo alipeana kupitia forgery iku expunged. So leo tumekuja kotini tukitaka kuendeleza na third respondent ambaye ni mbunge mwenyewe ambaye aliyetangazwa, lakini wameomba nafasi kwa koti ya kwamba judge mkuu ambaye anamwakilisha ajisikii vizuri, ako na pressure wakili. So tukakubaliana, lakini pia katika yale maombi wakafile application nyingine, wanaomba waongezewe muda ili wa file application kujaribu kuomba ya kwamba judge reconsider kurudisha yale mkatasi ambayo yamekuwa expand. So wanaomba muda through an application ili wa urusiwe kurudisha yale makatasi yao ili kesi iendelee. So judge amewapatia waende wa tupatie application, na legal team yetu ama councils wako tayari kuwajibu ili tuendelee na hii kesi pale mbele.